mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa baraka zake anazotujalia, na leo ametujalia nguvu na afya njema tukaweza kufika hapa hekaluni kwa ajili ya kuendelea kumwabudu. Na leo kwenye somo la kwanza na hata somo la pili tunafundishwa juu ya heshima kwa hekalu la Mungu. Hekalu la Mungu ni nyumba ya sala. Ni nyumba ambayo watu wanakutana kwa ajili ya kuongea na Mwenyezi Mungu, lakini pia ni mahali patakatifu ambapo Mwenyezi Mungu anashuka au kwa namna ya pekee anapatikana ili aweze kusikiliza na kupokea sala, maombi na shukrani ya watu wake. Lakini wakati huo sasa kule Yerusalemu, hekalu hilo lilikuwa ni kubwa sana kiasi kwamba kulikuwa na mahujaji wengi, pilgrims walikuwa wanaenda huko Yerusalemu, wanafika hapo hekaluni kwa ajili ya kuabudu na kuomba. Sasa hao mahujaji mara nyingi wanapofika pale, maanake pia wanatamani kununua vitu kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ya maisha yao kwamba nilifika hekaluni na kinachoonyesha kwamba nilinunua kitu fulani. Sasa baadaye wale wenyeji wa pale hekaluni wakaanza kuchukua hiyo fursa kama biashara, na ndipo wakawa wanafanya biashara hapo hekaluni kuwauzia mahujaji hao vitu mbalimbali. Lakini wakaenda mbali zaidi, hawakufanya hiyo biashara nje, wakaingia hata huko ndani ya hekalu wakawa wanafanya biashara hizo. Na ndio Yesu sasa anakuja anawaambia, nyumba yangu ni nyumba ya sala, sio nyumba ya biashara. Kwa hivyo alitaka hekalu hilo liheshimiwe, nyumba ya Mungu iwe na heshima yake. Tunapotafakari juu ya hekalu, tunaweza tukalichukulia kwa maana mbili. Ya kwanza ni hekalu kama ili kanisa la Mungu. Sasa sijajua leo labda tunalichafuaje hekalu ili la Mungu au nyumba ya Mungu. Pengine wakati mwingine tunajisahau, pengine inakuwa zaidi tunapokutana na viongozi wa kisiasa, tunawapa nafasi kanisani. Pengine kuna wengine wanafanya siasa kanisani kabisa. Nakuta ni hekaluni, ni siku ya Jumapili, basi mwanasiasa anakaribishwa, basi pale anaanza tena kuongea mambo ya siasa. Ataongea wa kwanza, wa pili, wa tatu. Basi ni hivyo hivyo, hata Yesu akirudi anaweza akatuchapa viboko kwamba tumefanya hekalu lake kuwa nyumba ya nini? Ya siasa badala ya nyumba ya sala. Au pengine namna ambavyo sisi tunaingia kanisani. Je, tunaingia kanisani tukiwa tumejiandaa vizuri? Wakati mwingine tunaongea kanisani, wakati mwingine hatuvai vizuri tukiingia kanisani. Ni hivyo hivyo tu, tunaharibu hekalu la Mungu. Lakini hekalu lingine ni miili yetu. Tunaambiwa miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo yafaa pia tuiheshimu miili yetu, tuitunze vizuri, ambapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na lingine basi ni kwamba leo tunaadhimisha hii kumbukumbu ya Bikira Maria kutolewa hekaluni. Wazazi wake Bikira Maria, yani Joakim na Ana, walikaa muda mrefu kama mume na mke bila kupata mtoto. Na umri wao ulikuwa unasonga tu, hawapati mtoto. Baadaye wakaanza kusali sala ya pamoja. Wakakubaliana, basi tusali, tumuombe Mungu atupatie mtoto, na tuweke ahadi kwa Mungu kwamba akitupatia huyo mtoto, basi tutamtolea hekaluni. Maana yake tutamtoa kwa ajili ya kutumikia kanisa la Mungu, kufanya kazi ya Mungu, basi na akae huko hekaluni. Na kweli Mwenyezi Mungu alipokea sala yao na akawajalia mtoto, na huyo alikuwa ni mama Bikira Maria. Na bahati nzuri Mungu alikuwa na mpango tangu mwanzo, na akamkingia dhambi ya asili. Na basi Bikira Maria alipofikisha miaka 3, mama yake na baba yake walimpeleka hekaluni. Na kule hekaluni kazi ya Bikira Maria tunaambiwa alikuwa anaamka asubuhi saa 11, anaenda kusali hapo hekaluni, na anasali mpaka saa 3.
Ikifika saa 3 anaenda kufanya kazi mpaka inafika saa 9. Ikifika saa 9 anarudi tena hekaluni kwa ajili ya kusali. Na kwa namna hiyo basi Mwenyezi Mungu akaendeleza mpango wake wa kumfanya yeye kuwa mama wa Mungu. Tunachojifunza hapo ndugu zangu, wakati mwingine sisi pia tujue kwamba kuna sala nyingine ukifanya kwa kuweka ahadi kwa Mungu, jambo lako linafanikiwa. Yaani unakuta kuna jambo lako limekuwa ligumu kabisa, basi weka kwa njia ya ahadi kwamba Mungu, ukinipa jambo hili, ukinifanyia hivi, ukiniepusha na tatizo hili, basi mimi nitaenda pengine kituo cha maskini au cha yatima, nitawapa chochote au nitafanya jambo fulani. Lakini sasa pia tukumbuke kutimiza ahadi hiyo. Wakati mwingine tunamtolea Mungu ahadi mbalimbali, tunapofanikiwa basi tunashindwa kutimiza ahadi hiyo, na hivyo inakuwa sio vizuri mbele ya Mungu. Kwa hivyo tumuombe basi Mama Bikira Maria tuombee na sisi pale ambapo tunasali sala zetu ziweze kupokelewa, lakini tunapomtolea Mwenyezi Mungu ahadi zetu tukumbuke kuzitekeleza. Tumsifu Yesu Kristo.